pasao. Mnasikia? Kwa hivyo nimewaambia kwamba wana sana wote wanalia kwa mambo na misingi ya maendeleo. Kwa miaka 10 watu wanakaa ni kama ambayo serikali ya county haipo, ya kwamba nyinyi mna shida tofauti kwa sababu ya viongozi ambao wakishika hatamu wana profile wananchi wa Tana River kulingana na ile tarehe waliingia Tana River, ama baba yake mzazi aliingia Tana River, ama babu yake mzazi aliingia Tana River. Kwa sababu kama kiongozi ako na ujasiri ya kuniita paka na mimi mgeni, basi wewe utakuwa mgeni times 2 ama times 3. Hapo ndio tumefika viongozi wengine wetu ku profile viongozi, ku profile jamii, ku profile mama, ku profile kijana ambaye anataka kazi kulingana na wakati ambapo babu yake aliset fit in Tana River. Na ndio hata wakati wa huko mbeleni 2018, wakati gavana wa sahi alianza kusema watu wengine sijui ni wa kutoka Somalia, kama vile alikuwa anamaanisha jamii la Kiwardei, akasema wengine sijui wanatoka Sudan, akimaanisha jamii ya Wilwana. Tulimjibu kumwambia kwamba Tana River hii kila jamii ilipata kuja, isipokuwa wale jamii ambao umepatikana hapa asli wakiwa ni wale wa jamii ya watu ndio walikuwa the first, sio tu Tana River lakini in Kenya. Jamii zote zilikuja by migration, western route, northern route, southern pass. Wale wamesoma GHC ama geography na history wanajua migration ya Nilots, migration ya western bantus, migration ya eastern bantus, ama ilikuwa ni southern bantu. Kidogo imenipotelea, ingawa nilikuwa mahiri kwa geography na history. Sasa lakini haya mambo, baada ya hizi jamii zote kuja Kenya, kila mmoja akajipata mahali kwa kakona fulani. Aliyekuja 1400, aliyekuja 1200, aliyekuja 1600, aliyekuja 1700. Na migration haisimami mpaka wale wa Kenya wanahama. Tapata Mworma na Mwardei ama Mpokomo wanahama hapa, wanatafuta maisha Dika. Utapata Mkikuyu anahama Dika, anatafuta maisha Mombasa. Utapata Mswahili amehama Mombasa, anatafuta maisha Kisumu. Utapata Mjaluo amehama Kisumu, ametafuta maisha Turkana. Utapata Mturkana amehama Turkana, ametafuta maisha Lamu. Sasa lakini wote sisi ni wa Kenya, tumejipata hapa Kenya. Na by virtue ya kwamba wewe ni Mkenya, katiba inakupatia haki ya kwamba Mkenya yote anaweza ishi, amiliki ardhi, amiliki mali popote atakapo Kenya hii. And that is what the constitution says very clear in black and white. Kuna pengine kipengele zingine za constitution inakuanga na ujanja fulani, na wakili ama wale ambao ni judges wanasema haieleweki, iko gray area. Lakini hii haiko gray area, ni one of the rights ambayo wewe kama Mkenya uko nayo. Nilikuwa nawaambia katika nchi zingine utapata Wakenya ambao wamehama na watu ambao wako na jinsia ya Kiafrika. Mtu anaenda Amerika anapewa ile cheti cha kwanza ya kusema ya kwamba yeye kwanza ni mwenyeji aweze kufanya biashara, residence. Halafu baada ya miaka 5 ama miaka 10 apewe citizenship, kuambiwa yeye ni Mwamerika. Asili yake yote ni Mwafrika. Lakini baada ya miaka 10 akienda kupewa cheti na haitwa yeye ni Mwamerika, anakuwa na the same rights
na yule mzungu ambaye babu yake ya 12 ndio alikuwa Amerika. That is in a different continent. Lakini unapata viongozi ambao Kenya hii wana profile wa Kenya ambao wako Kenya yao. Kumuita huyu ni Mbara, kumuita huyu ni sijui Mode, kumuita huyu ni Mwarma alikuja juzi, sijui Mpokoma alikuja juzi hiyo ingine, sijui Mwata alikuja siku gani. Sahii, katika nafasi ya Kenya hii ambayo tuliokuwa nayo, miaka 10 makadirio na rasilimali ya serikali inasumwa kulingana na ile census population ambayo imefanywa kila baada ya miaka 10. 2009 mpaka 2019, yule mtu ambaye alipata kuhesabiwa Tana River 2009 census August, usiku ule, hata kama alikuwa ni mtu ambaye amefanya kutembea, rasilimali yake itakuwa inatumwa Tana River kwa miaka 10. Wale ambao wamehesabiwa Tana River hii census date ya 2019, rasilimali yao inatumwa hapa for the next 10 years mpaka 2029. Sasa kwa mtu kuwa denied services, kwa mtu kuwa denied employment, na mtu alikuwa Tana River hii miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 40, miaka 50, is unfortunate. Lakini ni yale mambo ambayo viongozi wengine wanafanya. Kuongea haya mchana, kuongea mengine usiku. Mimi yangu ni ya kuambia, nataka tuwe na hofu. Kwa sababu hata hawa ambayo wanafanya segregation ya kusema wanatarariba kuna wenyeji na wageni, hata hawa wenyeji hawasaidii. Mimi nimetendea tarariba hii tangu ile siku nimepeleka makaratasi zangu kwa IBC. Na tunapata deplorable situations katika zile jamii ambazo pengine magavana ambao wameongoza Tana River hii wametoka. Katika ukoo yao, katika vijiji ambazo kuna shangazi zao, na mpaka katika vijiji ambavyo wao wanaishi mpaka na mababa zao na mama zao. Wale gavana sasa anatoka kijiji gani? Unajua? Nani anajua? Andambia. Andambia hakuna maji, wanaenda mtoni kutaka maji. Nimewaambia Andambia hakuna nini? Hakuna maji. 5 years ya ugatuzi, hapo ndio nyumba ya gavana iko. Akienda retirement namtuma nyumbani kule baada ya tarehe 9. Lakini akienda huko hana maji, atangoja mimi nimwekee maji, na nime promise within 100 days tutampelekea maji Andambia. Ni gavana na msafi na katano aenda oge mtoni ataleta aibu. Sawa. Gavana amesafi miaka ngapi? Miaka 5. Alafu aende wapi? Wacha sisi wengine tuende tupende mtoni tuoge, lakini sio yeye. Alafu KTN na NTV na KBC waje wakava waseme huyu ndio gavana wa Tana River amekimbia na mtungi mtoni anaenda kuoga. Mimi siwezi kubali. Hiyo ni emergency fund. 3 months, Andambia tunavutia maji within 100 days. Kwa hata watu profile Tana River, wakisema sijui huyu ni mgeni na huyu ni mwenyeji, hawajawasaidia hawa wageni na hawajawasaidia hawa ambao wanawaita mwenyeji. So hiyo ni lugha tu ya kujaribu kuzua ili kuweze kuwa na daraja, waweke boundaries ya mahali ambapo wanajua watapata block vote because wamewa kingi ya kita. It's not because they love Pokomo, it's not because they love Orma, it's not because they love any of the communities ambazo kwa Tana River. Wanajipenda wao. Na ndio wengine wana allocate pesa ambayo ilikuwa ifanyishe bridge na isafishe usafiri na irahisishe usafiri katika miji ambazo watu wanatoka, kama gavana wa mwanzo bridge ya Kipao, mawasiliano kati ya Oda anakotoka na Kipao, mji wa jirani ya mandugu ya makaka. Juzi akiulizwa amepeleka wapi 280 million, imekuwa sangu kwa project, amesema sijui nimeweka pipe kwa mito, nimeweka sijui masmiti,
Chuma ya scrap nimetoa wapi sijui Malaysia, nilipolete atika Banadado ndio huyu mwingine aliuza kama scrap. Hakuna bridge mpaka wa leo. Then someone still has the audacity ya kuita wengine wenyeji na wengine wageni. So I just want to tell you, hiyo ni sloganiari tu wanatumia kupata kura. Lakini wale wenyeji hawajasaidika na wale wageni hawajasaidika. Wacha sisi tupewe nafasi. Tana River, whether unaitwa mgeni ama unaitwa mwenyeji, watu wa Tana River wakue na hadhi, tuwatoe kwa umaskini, services tuweke, watu wainuke kama Wakenya wengine. Because ile rasilimali inaingia Tana River ya shilingi milioni 8 ni pesa ambayo haifai mama kujifungua barabarani, na kisha mara nyingine hata afe katika hali ya kujifungua. Pesa ya bilioni 8 inayokuja Tana River haipasi ya kwamba mtoto akose kwenda shule kwa sababu anatoka kutoka familia maskini. Pesa bilioni 8 iwe kwa budget ya Tana River County, haipasi vijana wakose ajira ama wakose namna ya maisha mpaka hali yao isieleweke. Pesa ya budget ya bilioni 8 Tana River County haistahili mashamba yetu, mifugo yetu na mambo ya uvuvi kudorora mpaka maisha kwa wananchi wa Tana River inakuwa ni ombaomba. So we want to change the tune. Hii tune ambayo imeimbwa mara nyingi ya ukabila, ya segregation, ya kuweka mipaka, ya kuoneshana wananchi kuwa wao ni maadui ya wale wengine, is what we want to do away with. Tuhakikisha kwamba hizo 8 billion when put to correct use itaweza kuinua Tana River mpaka asijue ni nani alikuja jana usiku, ni nani alikuwa hapa juzi. Because by right, yule mtu ambaye anakuja kuwekeza Tana River aje leo afungue duka hapa, ushuru wake hatuhitaji kama wana Tana River? Hizo nyumba ambazo anakodisha si ya Tana River? Kama yeye anauza duka sukari na mboga na alina na unga, akienda sokoni haendi kununua mboga na mchicha kutoka mama wa Tana River? Akipeleka mtoto wake shule haendi kuwekeza na kuweka pesa katika shule za Tana River? Fadhani we have leaders ambao they cannot think beyond the box. Outside the box hakuna thinking. Wamejifunga ndani ya kabati mwingine ambayo haieleweki ya dunia. And that person requires services. Anataka hospitali, anataka barabara, anataka shule nzuri, anataka maji, anataka afya, anataka hewa safi. Kwa sababu anatoa ushuru na anawekeza rasilimali yake kwa kwa hivyo, mimi nataka kusema ya kwamba tuko na mzigo katika serikali yangu kujeziwa kwenye jamii ya 1992. Tuko na mfumo wa kugatua rasilimali za kaunti ziweze kuja mpaka kijijini. Kama uko Vindo Farm, kama uko Murara, kama uko Darasa, kama uko Kaseni, kama uko kitongoji chingine cha Kipini, tunataka rasilimali ya serikali ya kaunti iweze kufika Tana River popote alipo. And this is how we do. Na sikubahatisha, kuna mfumo wa CDF katika serikali ya kitaifa. Tumesema tukishika hatamu ya uongozi, Mungu atujalie, ni kwamba ile mfumo wa CDF ambao uko katika serikali ya kitaifa ndio mfumo ambao tunataka kushusha chini uweze kuja katika kaunti yetu. Tuanzishe kitu ambayo inaitwa Ward Development Fund, na katika kila ward ya Tana River out of the 15 wards tunataka kuwekeza pesa isiyopungua shilingi milioni 100 ije ifanye miradi ya maendeleo. Wafikirie miradi gani zitafanywa wale watu wanaishi katika hizo wodi, na wafanye kazi wale ambao wanaishi katika hizo wodi. For the next slide. Inje na ile rasilimali ambayo itakuwa inakuja kwa kaunti nzima, but specific for the wards, kuwe na barabara, kuwe na maji, kuwe na afya. This is the target we want to put. Na tukasema katika yale maswala ambayo tutakuwa tuna hakikisha yanafanyika ni maswala ya maji.
maji safi watu wapate. Tuendeleze na maswala ya mambo ya afya. Referral system zetu ambazo zinaenda Malindi katika Kilifi County na Garissa tunataka kukomesha. Wale ambao ni wagonjwa wetu tuwauguze hapa Tana River. Ikitushinda iwe ni mambo ya referral hospital ya Kenyatta Hospital, isiwe ni mambo ya kwenda kutegemea county jirani ambao wao wanapata pesa kama tunapopata. Na hospitali zetu tuweke madawa wazee wetu na walemavu wetu, wale watu ambao hawajiwezi tuweze kuwapatia bima ya NHIF utibiwe katika public hospitals, na one private hospital wachague wao waweze kutibiwa bure. These are the things we want to do for our people. Watu wa Tana River. Sasa ile nilikuwa nasikia complain ya mambo ya basari. Najua basari sasa hivi 75 million wanapeana. Tuongeze hizo kiti ili tufikishe hizi pesa za basari 150 million. Kila wodi iweze kupata milioni 10, na ikiwezekana bado tuongeze. Lakini sheria hiyo ya ward basari fund najua iko na dosari nyingi, na kunafanyikanga corruption ya aina nyingi kwa wale wafanyakazi katika ward chini ya MCS. Tutakaza hiyo sheria, usitokee uvujaji wa pesa. Pesa iende kwa mwanafunzi na shule yake inatambulika, watoto wa maskini wasome. Hata kama itabidi tuwapeleke Europe na America waende wasome huko ngambo, tutawasimamia sisi kama serikali. Anakuta baadhi ya mtoto mkokomo ama mtoto mkikuyu ama yule wa Mjaluo ama wa Mgiriama, bora tunajua ni mtoto wa mama na baba ambaye wanaishi hapa Tana River, maisha wamekujia hapa Tana River, kodi wanalipa hapa Tana River, tutawasimamia kama wana Tana River. God bless you. Nyinyi ni wafanyabiashara wengi wenu, na kuna wengine wametafuta maisha mambo ya ukulima. Serikali hii ilipitisha sheria 2016 ya Inuka Fund, sheria ambayo ilikuwa iwekezwe pesa shilingi milioni 200 za kiserikali watu waweze kupewa mkopo bila ya riba, kwa sababu katika mabenki riba pesa imekuwa ni hali ya juu. Ile masharti ya benki imekuwa ni nyingi mno na watu hawawezani nayo. Mushikane kama magrupu, wale ambao mna ujuzi, kama ni shamba mtafanya, kama ni maduka mtafungua, kama ni masaro mtafungua, kama ni biashara ya mboga mtaanzisha. Watu waweze kukopeshwa pesa na serikali, 6 months wasilipe kwa sababu ni grace period, na miaka 2 wapewe kusaidia. Lakini kama na wapasa sheria hiyo ilipita 2016, alikuwa na 1 year ya kuimplement hiyo sheria. Hakufanya. Akaja huyu mwingine 5 years akakalia ile sheria. Tukasema we will implement this tomorata, na tutairahisisha Watana River wetu waweze kukopa kwa urahisi, waweze kulipa kwa urahisi, wajiendeleze kwa urahisi, waweze kutoka umaskini kwa urahisi. Mambo ya agriculture, livestock na uvuvi ni mambo ambayo tunaipatia kipaumbele katika serikali yetu. Mungu akitujalia sekta ya production. Wakulima wengi leo utawapata wako katika irrigation schemes ya Bura, Galole, ambaye ni ya Hola, na zile za paka kule Kipini. Wakulima tumesema tutawapatia afueni. Tuko na program kubwa ya mambo ya agriculture, kuwalimia mashamba kwa msimu moja bure, kuwapatia mbegu kwa msimu moja bure, kuwapatia mbolea kwa msimu moja bure. Msimu wa pili na tatu wajisimamie wao. Na hii tulifanya hata wakati nilikuwa mbunge katika awamu ya kwanza, the 10th parliament. Kidogo kule nyuma tafadhali, tafanya inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hizo rasilimali ziko za kutosha, tuweze kuwasaidia wakulima wetu waweze kuwa na production. Utapata mtu hapa ametoroka Muranga, ametoka kule pengine babu watatu, baba wa pili, ama hata yeye the last 10 years, 20 years amekuja Tana River kutafuta maisha. Kidogo tafadhali kule nyuma. Kwa hivyo nimesema mtu ametoka Muranga miaka 20, miaka 10 iliyopita, miaka 30. Alikuja Tana River kutafuta maisha. Bado anafuatwa Tana River na cabbage ya Muranga. Bado anafuatwa Tana River na carrot ya. Unajua namaanisha nini?
Eh? Umeelewa? Zile cabbage ambazo zimelimwa kule Muranga ndio anakuja na uzio wapi? Analiza. Na ardhi iko, rutuba iko, mvua iko, mito ziko. Ni kwa sababu wakulima wa Tana River wamekosa possession. Mpaka inabidi mpaka waleo kwa masoko zetu tunauza mimea ambazo zimepandwa Central Kenya, Nairobi, Thika kule. Na pengine hata Ukambani. Na hapa watu wana uwezo wa kuweza kufanya production. So that is the sector tunataka ku produce. Kabla ya ugatuzi kuja nilikuwa naangalia report ya CRA ambayo ilikuwa imekuwa pale the last 3 months. Ile contribution to the GDP ya agriculture sector ilikuwa juu mpaka wa mwaka jana, ilikuwa juu wakati wa county council. So that means county government inaingia, production ya agriculture imeenda chini mpaka contribution yake kwa county, ile GDP ya county imekuwa tuko chini ya vile tulikuwa tunaproduce wakati wa county council. Ushuru ambao ulikuwa unaokota wakati wa county council mpaka wa 2015 2016, county ya Tana River ilikuwa inakoleta ushuru iko chini ya county council, lakini utapata ile ushuru ambao wananchi wanalipishwa katika maduka zao ziko juu kuliko wakati wa county council. Collection iko chini ya wakati wa county council. Akaja na huyu mwingine dadu wa pili akaziongeza, mpaka saa hii wafanyabiashara hawana afueni, kupumua imekuwa ni shida. Watu wana mortgage zile maduka zao, wengine wanafunga kwa sababu ya ushuru. Tumesema Mwenyezi Mungu akitujalia, tumeweka katika zile different sectors. Boda boda hakuna kulipa licenses kwa miaka miwili. Kina mama wa mboga wa meza hakuna kulipa ushuru mwaka moja. Tunataka wafanyabiashara wengine ambao wamebaki, tunasema tutaenda kudevelop ile tax nyingine ambayo iko katika sahihi kaunti yetu iende mpaka pale ilipokuwa 2013 chini yake wakati tulikuwa tunatoka. And I assure you we will still raise what the county government is raising today, because pesa inaokotwa kwa wafanyabiashara inapotea kwa mifuko ya wale ambao wanafanyia kazi magavana, na zingine zinakuwa rebates zinaenda kule kwa ofisi za kaunti. We know. Tunajua. Kwa hivyo mwananchi hana afueni katika biashara yake, na Tana River kama county serikali haipati pesa. That is what we want to change. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba tafadhalini shikane hii uongozi ambao uko uongozi ya miaka 10 ya Tana River bado haijatoka katika hali ambayo bado ni ICU. Kuna wale pengine wanadhania ya kwamba katika wakati wa serikali ya kwanza ya ugatuzi kama wewe, sikiza, kama wewe umekuja mkutano huu, kama wewe umekuja mkutano na yale mambo muhimu sana unafikiria ni chai itakayotolewa baada ya mkutano, you are in the wrong forum, you are in the wrong meeting. Kama wewe unakuja mkutano kama huu, tunapanga mambo ya maisha yetu ya miaka 5, tunapanga mambo ya ushuru ya biashara zetu ya miaka 5, tunapangilia mambo ya madawa katika hospitali yetu kwa miaka 5, tunajadiliana mambo ya bursary ya watoto wetu kwa miaka 5, tunajadiliana mambo ya maji safi kwa miaka 5. Alafu unafikiria ile shilingi 200, 350, 100 ambao utaambiwa uende huko kama soda, you are in the wrong platform. Hata fadhali utoke. Hizo vitu ni vitu tunawaambia mpaka wa leo, imerudisha Wakenya wengi nyuma. Unafika katika msimu
inanyesha. Wakati mvua inanyesha, unafaa kupanda. Mwingine anapanda muhogo, mwingine anapanda mahindi, mwingine anapanda viazi, wewe unapanda mawe. Na unangoja uje uvune mahindi. Na umeweka mawe kwa ardhi. Na hii mvua ikikupita itakuja kunyesha 2027. Inanyesha leo, ni uamulie ni vitu gani unataka kupanda, ni viongozi wa aina gani unawachagua, unaweka kwa kiti. Wewe unafikiria mambo ya shilingi 20 ya kwenda kukula mkokaa baada ya mkutano. Tunasonga mbele. Kwa sababu tunakuwa na viongozi ambao hawana mbele wala nyuma. Kwa sababu pale ambapo unafaa kufikiria uweke kiongozi kwa mizani, unafikiria ni yupi atakupatia shilingi 2000 kama yule jana anazunguka hapa ndani ya gazeti anainua pesa anasema ana pesa nyingi. Si wewe upate huyo. Mipangilio ambayo lazima tutafakari vizuri. Tafadhali, mwacheni. Ushamaliza mambo yake. Haya ni mambo ambayo lazima mwacheni. Kama mimi naomba tafadhali. Ya kwamba tuko na fursa. Fursa ambayo nilikuwa nawaambia kuna watu wengi nchini dunia hii hawana. Ile mambo ambayo imesababisha ile ambayo walikuwa wanaliita Arab Spring ni watu ambao wamekosa namna. Ilipoanza na ilikuwa ni Tunisia. Mtu ameona akona njaa, viongozi walioko ni viongozi wa imla, akifa moja anarithi mwingine kijana yake, hana namna ya kuwabadilisha. Na huku anataka serikali ambayo ina sera nzuri. Alikosa namna, hawakubaliwi kupiga kura, alienda akajichoma. Kukatokea maandamano mpaka ndio president angatuliwe. Sisi leo tuko na fursa ya kitikadi kidogo yaitwa voter's card, lakini sayata imetolewa. Ni wewe uko register tu na kitambulisho chako. Uamke tarehe 9 uende upangilie mambo ya maisha ya miaka 5 yako. Lakini kwa sababu ya hali ya umaskini mara nyingine unafikiria una very short sightedness ya kesho, ya leo usiku. Breakfast, dinner, miraa, mogoka, bolgam, biriji, ama chupa moja ya pombe ya kumaza leo usiku. Ukifika asubuhi uko pale pale. Maji hauna. Mita umefungiwa. Stima hauna, nyumba ndio hiyo inabomoka, mtoto amefukuzwa shule ako nyumbani analia, mama ndio hiyo anataka kukuacha kwa sababu hakuna chakula nyumbani. Sasa umefanya biashara gani? Hakuna, sio? Kwa hivyo mimi nawaomba nyinyi kama watano. Kama? Watano. Hakuna watano grade 1 wala grade 2. Sote ni watu watanalima. Muamue kwa hizo kura zenu. Muhakikisha kwamba imepita kwa sanduku moja. Ama imepita kwa direction moja. Ndiyo unakuwa na sauti ya kuamua kesho yule atakayeingia lazima akuheshimu. Kama wewe ni mtu ya kununuliwa na shilingi 1500, basi na kila baada ya miaka 5 utakuwa na moja ambaye amepora kaunti ako na pesa. So huyo ndiye atakununua, mugawanyike, mtapakae, aingie mwingine, anajua baada ya miaka 5 tanabara ni bei. Aje wakusanya mahali alafu awalishe kitete cha pesa 100,000, 200. Nani anataka? Fanya hivi. Kama jana. Alafu nakimbia. Mkenda huko, anaweza. Fanya hivi.
hao ndio viongozi? Eh? Kama hao ndio viongozi, afadhali Yesu ashuke. Hayo ni simamu, sio? Kwenye mbele ya Mungu sote huko ndio kuna raha, sio? Eh, kama viongozi ndio hao watakuwa, lakini sisi wa kuamua. Sisi wa kuamua. Mimi nataka kumalizia haya kuomba tafadhali tushikane. Haya ndio mfumo tunataka kuileta kwa watu wetu wa Tana River. Maji safi wapate, hospitali zetu ziimarike, ukulima, uvuvi na ufugaji wetu uimarike, watoto wetu waweze kuenda shule pasi na kujali ni mtoto wa Mkamba ama Mpokomo. Vijana wetu wapate ajira pasi na kujali ni Mjaluo ama ni Mworma. Watoto wetu waweze kuwa na ahadi, kwa sababu wakikuwa katika hali ya kukosa masomo na kukosa ajira, wote watakuwa walevi na wavuta bangi, na kisha kesho waje watusumbue manyumbani. Hii ndio generation ambayo lazima tu change. Hatutaki kufikiria mambo ya wazee tu ambao wanataka kwenda pension. Wale ambao walikuwa wanafikiria ati serikali ya kwanza ilikuwa na pesa kidogo inatembea, hakuna. Hizo pesa zilikuwa ni pesa zenu zinatembea. Watu walikuwa wanapewa makontrakt alafu wanafungiwa kupewa contracts. Wanaenda kukamp hola, kulala hoteli, kukula hoteli, pesa ziende ziishie kule. Hiyo cash kidogo ndio kilikuwa kinazunguka. Ile cash nyingine kubwa ilikuwa inazunguka kwa mifuko ya mawaziri, ma chief officers, ma directors na wale waliokuwa juu kama waajiri. That is the thing we must change. Pesa ije itendee kwa kila kijiji. Kila nini? Kama ni contracts zitakuja zifanywe katika ward na zifanywe na watu wa vijiji. Pesa itembee kule ambao wanaita Kijofa, pesa itembee Gamba, pesa itembee Murara, pesa itembee Mtaraka, pesa itembee Gatundu, pesa itembee Oda, pesa itembee Kipao, itembee kule Sera, itembee Asa na Kone. Sio pesa kwenda kutembea kwa headwater, kwa sababu wale wachache wanazunguka governor ndio wanaenda kutengeneza manyumba kule Mwanza. This unequal development is what we must stop. Ya kwamba kukue na equality, kama itakosekana at least equity, mawards ziweze kukaribiana katika mambo ya maendeleo. Tafadhali mimi naomba kwa unyenyekevu, hii mambo ya pesa kidogo kidogo ya katikati ya leo na tarehe 9 isiwakoroge, isiwafanye nini? Muliishi tangu jadi na mpaka wa leo, na Mungu atakuweka uhai. Haujakufa kwa sababu ya njaa miaka hiyo tano. Kama wamekufa wapo wale wamekufa. Ukifika hii siku 20, si hata watu wanafast siku 40 wale wa Kristo. Wanaita intermittent fasting. Wale mtashindwa kufast kwa siku 19. Ndio imebaki. Eh? Baada tarehe 9 ni sherehe. Serikali itakayoingia ni serikali ya matumaini ya Dr. Nu. Ya watoto kupewa basari. Na mashamba kufufuka, masoko kutengezwa. Watu kupata mikopo ili biashara zianze kunoga. Hivyo ndio tunataka kuelekea. Mimi naomba tafadhalini munipe kura zenu. Munipe nini? Muniamini, muamini Mungu na muniamini mimi kwa kura zenu. Kwa miaka mitano tuje kwa hii hall, si baada ya miaka mitano. Sio baada ya? Kila baada ya mwaka moja tukongamane hapa, tuje tuongee na nyinyi watana, tuwaulize yale mambo ya maendeleo ambayo yamefanyika, yale yamebaki. Tukaze belt, tusonge mbele, tukijua tuko na miaka ile imebaki. Wale ambao walikuwa wananijua kule Bura wanajua mimi nimechapanga kazi. Ile miaka mitano yangu kila wakati tukifika Bura nilikuwa natendea mpaka kwa mashule. Na hivi ndio tutafanya. Sio kama nakwenda kukaa hapo Nairobi. Nitakuja kutembea. Na katika utendakazi tulisema tutaajiri chief officers na mawaziri. Na watana ambao wanajiita Tanabara watakuwa ndani katika hiyo serikali katika hizo nyanja. Watajumuika na sisi. Na hata sasa hivi wapatie ilani wale ambao pengine nitawapa nafasi katika hiyo serikali. Kule ukiingia funga mshipi ni kazi. Mshahara yako na allowance. Mshahara yako na nini? Na allowance. Yale mambo mengine ni mambo ya wananchi. Ni mambo ya nini? Wananchi. Tutakuhesabu wakati unaingia, kama ni ngombe, kama ni mbuzi, hata ile misumari uko nayo nyumbani utaandika.
utajua ni ngapi nifiche kwa sanduku. Kuna mahali ya safe tunaweka. Baada ni miaka ngapi? Tunakufanyia hesabu mara ya pili. Kama kuna shilingi juu ya yale tumekupatia, because tunajua ile hesabu ulichukua kwa kaunti. Ile ya halali inaandikwa. Ya haramu haifanyi nini? Hayaandikwi, sio? Ile ya halali ndio record tunapata. Kama balance sheet tunaweka kwa left, ile ambayo uko nayo tunaweka kwa right. Tunatoa ile ambayo ulikuwa nayo hapo mbeleni, alafu tunaangalia. Ikikosa kubalance, tujue ya kwamba ile uko nayo ndio sahihi ni mingi, tunakufuta kazi na utaenda jela. Huko tutakusaidia. Hawa ndio tunataka wafanya kazi wa kazi watakaokuwa. Si hawa ambao leo wanaingia, kesho ni ma VX na Prado. Eh? Mtu hata upana polepole. Hata hii mambo ya wezi mara nyingine uende polepole. Wanaingia na wananyakua kila kitu. Ndio ukienda hospitali madawa hakuna. Ukienda kwa mifereji yamekauka. Ukienda kwa basari ukipeleka form inarudishwa empty, mtoto hapo nyumbani. Haya ndio mambo tunataka kupambana nayo. Corruption will end. Mimi kwa county assembly niliweza kuweka sawa. Juzi tulikuwa kwa mjadala kule. Nikimalizia hiyo. Na mheshimiwa dada wa kwanza na mheshimiwa dada wa pili wakawa ni lawamu baina yao. Dada ya kwanza anaulizwa bridge ya Kipao. Anasema chuma nimenunua nikaweka karibu na mto. Ingine inabebwa na maji. Ingine anasema imeuzwa kama scrap na mejagodani. Mejagodani anasema mlafi ni huyu, pesa amezila, hakuna chuma amelete. Anaulizwa mejagodani, mbona hujafanya kazi miaka 5? Anasema dada wa kwanza ameniachia madeni. Huyu anasema hapana, nimeacha pesa kwa account. Wamezozana wakamaliza. Tulipoulizwa kama sio wewe utapigwa kura, nani atapigwa kura? Mejogodana alisema kama sio yeye Usendado atapigwa kura. Na Usendado akasema kama sio yeye Mejogodana atapigwa kura. Eh? Hiyo ni sarakasi ama si sarakasi? Inaitwa nini ile sarakasi kwa KBC? Yoja mahakamani. Ni usasa. Haya ndio mambo ambayo wale viongozi wawili tumewalete. Lakini mambo yao yamefanana kwa tabia. Dado jina mwingine? Moja mzee mwingine? Hapana, wote wazee. Wanafanana. Jina moja ni Dado, mwingine ni? Na moja ni mzee na mwingine ni? Moja ni tayari na mwingine ni? Namna hiyo tu, na moja kwa administration katika bunduki kama DC, mwingine kwa raje? Mambo mingi yamefanana. Sawa. Lakini haya ndio mambo tunataka kuleta mbinu mbadala. Na wao tutawasaidia, tutawapatia kazi huko kwa shule gani? Mahali hakuna stress nyingi. Mahali ambayo kazi haitaki stress nyingi. Hatuna chuki na wao, lakini Tana River inataka viongozi wakakamavu ambao watabadilisha yale maisha ya wananchi. Uwe umekuja jana, uwe umekuja juzi, uwe umekuja leo, uwe utakuja kesho. Unahitaji maisha Tana River. Yule mtoto ambaye atazaliwa kesho, alikuja nini? Kesho, sio? Anahitaji maisha Tana River. Kwa hivyo mimi naomba kwa unyenyekevu tafadhali tusaidiane. Chunganeni na mambo ya wizi ya kura. Usiuze kura yako kwa thamani ndogo ya pesa ambayo itaisha baada ya masiku. Weka kura yako mahali inastahili kwa sababu kiongozi unamwamini. Jina yangu ni Dr. Nuhu Nasir. Wewe ni mtumishi. Nikisema Mungu akinipa uongozi, nachukua ahadi ya kwamba nitawatumikia kwa usawa. Ewe Mungu nisaidie. Mwanamara oye! Mwanamara oye! Mtanua naweza awezi? Naweza! Awezi! Naweza! Uwe kwa mkono wale ambao watampigia kura. Tunashukuru sana kwa sababu unamsikiza huyu mheshimiwa. Sisi tunataka misingi ambao itapangwa kulingana na misingi ya policies ama kulingana na sera. Tuanze kuchagua watu kulingana na sera. Na tukianza kuchagua watu kulingana na sera, hata wewe kama mtangabara siku moja utakuja kuombea kiti kwa sababu utakuwa una sera. Jambo la pili, watu ambao wanasema pesa. Kuna watu wanasema pesa hapo nyuma na kelele kuhusu pesa. Kama kuna pesa zitatolewa hapa,
kitatangazwa. Usikuwe na kelele, hata kama ni shilingi ishirini tutasema. Wachana na hiyo ya mu ya imeisha. Ya leo itatangazwa. Sawa. Hapo muache kelele kwa sababu ya pesa kidogo.